Mtazamaji, tumefikia kipindi cha lala salama. Nafikiri tumesalia na dakika kama 10 hivi kuweza kukamilisha mazungumzo yetu ya leo, lakini pengine David, kabla sijaingia kwa Rose kutupa maoni yake ya mwisho, pale tulipozungumzia plastiki ambazo mnasaga, kwa mfano unapata mteja mara ngapi kwa mwezi na anahitaji kiwango gani na inakuchukua muda gani kuweza kusaga kiwango ambacho mteja pengine anataka wa plastiki tofauti tofauti ambazo nasaga? Wateja wapo daily, wateja wapo, so it only depends the amount ile anataka. So sometime unapata ule anataka tani 20, mwingine anataka tani 10, mwingine tani 2, so ile akikuja akipata anabeba, lakini kuna wale wenye tuko na agreement nao. They come maybe after 2 weeks, after 1 month, wanakuja. Kama zile zinaenda nje, unapata nakuja after mwezi, kuja after mwezi bili anataka tani 20, nafu kume mtengenezee hiyo tani 20, abebe aende nayo. Gharama ya kusafirisha hii mizigo kwenda nje si yako, lakini ni ya mteja, kwa sababu yeye akija sehemu ile ambayo unafanya recycling, yeye anataka tu kiwango fulani, alete lori lake libebe limsafirishie pale atakaposafirisha kwenda ugaibuni. That's one way, but again, kama mimi kuna ule najua huko nje, kama kuna soko najua iko nje, naweza load mwenyewe nipeleke kama mimi sasa. So that's itakuwa hiyo gharama yote ya clearance border ni mimi nitagharamia, inakuwa yako. Sasa hapo ni mimi mwenyewe nimejipelekea, si mteja amekuja. Rosemary, kwa wengi ambao kwa sasa hivi wanasaka ajira, kuna wengi nafikiri wakiangalia ajira kama hii wanaona kwamba ni ajira ambayo haipendezi, haswa kwa mtu ambaye pengine amehitimu kutoka chuo kikuu kama David alivyofanya, lakini inabidi. Kwa sasa hivi wosia wako ni upi? Kuna vijana wa kike ambao kwa sasa hivi hawana kazi. Je, hii ni kazi unaweza kumshauri mtu kwamba anaweza kaifanya na itampatia riziki? I think the most important thing is you need, unafaa ujue unahitaji nini, unahitaji kazi. So usikue choosy, because one thing I've seen with our young people, they are very choosy. Hiyo siwezi guza, hiyo ni chafu, hiyo staki. Lakini watu watanichukulia vipi? Watu watanionaje? Watasema vipi? So when you think in that manner, it means you're going to go hungry. Huyu mtu ameguza takataka, amefanya kazi yake, amenawa, amekuwa msafi, amevaa, amekula, amekodisha nyumba, amelisha familia yake, lakini wewe uko pale tu, you still waiting for somebody to make a way. There's one thing I believe, ya kwamba si lazima utengezewe njia. I think in this country what we need is actually a conducive environment. Like in our job, if the environment is conducive, if there's nobody on your case for nothing, because okay, if you're wrong, just be corrected and put on the right path, ndio ufanye vile inafaa, but let it be easy for you to do whatever you're doing, because when it's easy for you to do it, you'll do it well. Like in our area, you won't find illegal dumps like this. Along our rivers, we've cleaned our rivers, so there's no garbage along the rivers. And which is not, if you go to Kawangware, you'll find it along the drainages. Our drainages, maybe they are not perfectly clean, but they are not as bad. So it is something we enjoy doing. Na mnajivunia. And we love it. Swali langu hili. Yeah. Aden Duale saizi amependekezwa kuwa waziri wa mazingira. Yes. Nafasi yake hapo awali ilikuwa ya Bi Soipan Tuya. Kabla hapo kumekuwa na mawaziri wengine. Ushauri ni upi ukizingatia miaka hii ambayo imepita katika masuala ya mazingira? Je, mtafaulu safari hii ikiwa ataidhinishwa kuwa waziri wa mazingira? Kitu gani ambacho mngependa kuona anaweza kutekeleza, hasa ikizingatiwa kwamba hata sehemu anayotokea kwa kuzaliwa kule Garissa, kuna tatizo kubwa pia la kimazingira. Sehemu za watu kwenda haja, sehemu za kutupa plastiki na kadhalika zimetapakaa, zinadhuru afya ya binadamu na pia vile vile wanyama. I think for it to work, they need to talk to us, because you can't talk about us and you don't know what you're facing. You don't know what is best for us, because you need to know what is best, what will work. Because you might speak something, as somebody said, in your boardrooms, but it's not applicable. It's not real. It's not the real thing on the ground. I think when people stop talking about us and come to the ground and realize what we are facing, what challenges we are facing, what we need, and if it is within their power to provide it, they provide it. I believe we are more than willing
to make our environment clean. We are more than willing to create employment because our young people, the more we continue, as I was saying, the more we continue, like as I've said, we've started segregation. You need more. You need more people because it's not easy. When one person goes to a plot and he empties, it's not the same as that person being in that plot to segregate into different components. So it will create more employment. Mm-hmm. And I believe people are willing. People are willing to work. Maybe others are not. But there are people who are willing. People are looking for jobs every day. So if there is, like, I hear of people going outside the country, meeting with other national governments and coming with some money, put it in the right place. Empower us. Yeah. Give us those funds. Give us those grants. And we'll do a better job than it will be done in the offices up there. Asante sana. Yeah. Samuel. Yes. No. Taka ni taka ikirundishwa pamoja. Ama ikichanganyishwa pamoja. But taka wakati imetenganishwa, then unapata umuhimu ya wale zile ambao zimetenganishwa. Kwa sababu, for example, ukiona zile picha ambao tunaona, ni picha ambao kila mtu hawezi furahia. Kwamba hiyo ndio inchi ambao tunakaa. Inchi ni yetu, especially Nairobi. Nairobi ni kwetu, population ni mingi. Ukienda kule mashambani, tunafanyanga segregation at source. Because utapata zile chakula ambao zimetoka kwa nyumba na nini, tunaziweka kando, tunapeleka mashambani. Ukiona mpatia mifugo. Ama tunapatia mifugo. Ukiona mkebe za plastiki na nini, pengine tutaweka kwenda kununua mafuta, hiyo ni kurecycle, juu hautaitupa, itakuwa katika environment. Unaona, kule mashinani tunazifanya. But tukirudi hapa Nairobi, hatufanyi. Mimi nikisafiri, nikitoka nyumbani, nimenunua maji ya kukunywa, nikifika mahali nimalize hiyo plastiki na itupa kwa nini? Natupa kwa bara kwa dirisha. Hiyo tunafanya nini? Ni mbaya. Afadhali uitupe hapo kwa gari, wakati ambao hiyo gari itakuwa ikioshwa, itasafishwa, ataichukua, alafu aweke mahali ambapo inastahili. So ile kitu ambao mimi tungependa kusema ni ya kwamba taka, janga la taka ndio tuweze kuitatua kikamilifu. Ya kwanza tuanze na consumers, wale watu ambao wako kwa manyumba ambao wako na taka pale. Tenga takataka zile za ugali na nini, zile za chakula na hizi takataka zingine. Alafu hizi takataka zingine ambao tumetenga tuweze kufanya kukua na tufanye research. Na makampuni inafaa tusaidie kwa hiyo, kwa sababu you cannot introduce something in the market ile unajua end user yake itaenda wapi. Wewe ndio unachafua environment. So wewe mwenyewe useme mimi ni kampuni A, na kampuni A nafanya namna gani natengeneza mkate. Hii plastic, hii nini, karatasi ya mkate. No. Leo nimeproduce 1 million. Nini? So hii 1 million nimeproduce, hizi majuala zitaenda wapi? Zitaenda up in the environment ama kuna vile itakuwa recycle ili itaribu kusaidia mazingira. Alafu ingine ya pili pia, sisi kama sasa wasikadao, sisi kama ambao wanahusika katika hii, tumesema Nairobi tumeungana kama vijana ambao wanaunga takataka. Tungependa kuwa na investors wakuje kwetu waseme tungependa kufanya kazi na nyinyi. Tuko very much willing kupartner na any stakeholders ambao iko interested kuwa na sisi, ili tusichue tu tunazungumuza mambo ya taka. Ni wakati ambao dunia mzima na inchi hawataki watu wa kuzungumuza, wanataka watu wa vitendo. Muhimu ungependa waje kwenu binafsi, wasije kupitia serikali. Yes. Wakuje kwa sababu yes, sisi ndio tunafanya. Asante. Tunaelewa sa changamoto ambao ziko pale. Asante. Bwana Mwasia, kwa dakika mbili tu kwa kifupi. Waziri kama ataidhinishwa araisishe upatikanaji wa lezeni, araisishe upatikanaji wa hela inayotakikana katika recycling, na pia araisishe research ya zile haziwezi kuwa recycled. Research ifanywe kwa haraka. Asante. Bwana Gonta. Na pia kwa kumalizia tu, pengine nifululize na swali hili kwamba kuna watu hawajui pengine hata zile fulana tunazovaa saa nyingine za mpira zimetengenezwa na taka ambazo zimetoka katika maeneo kama haya. Mm-hmm. Kwangu ningesema hivi, kuna product manual. Unapoenda kununua any product, kuna that manual that comes with that product. Mm-hmm. And in most cases, iko na recycling symbol. Mm-hmm. It is unfortunate when the product is being sold to you, they don't talk about how to go with sustainable disposal of that product.
So what is my proposal? Wakati wanauza those products, they also need to educate the consumers how to dispose this product as per the product manual. Ya pili, the corporate world. They are also consumers. They also need to engage in a responsible sourcing. Ambapo, yes, they need to concentrate with their core business operation processes, but even when they are procuring all this kind of material, they need to ring fence that whoever the suppliers have to work with the waste community at a different level. Ya mwisho ni funding institutions. Yes, we have a variety of funding opportunities in this market, but how has it been structured? It has been structured in such a way that it is disadvantaged to the waste community, especially wale wadogo wadogo. Unapata, it's only accessible with the formal sector. No. The informal ambao the wako hapa chini, they are disadvantaged, so they have to self-finance their processes. Ya mwisho nikimalizia, yes, tumeongalia the plastic industry, but also we also have the e-waste industry ambayo imebeba the plastic that we are talking about. My brother mentioned about the plastic, but we have ABS plastic within the e-waste sector and other valuables within the e-waste sector, including the motherboards. So pia hata hao wakiweza kusaidiwa, we have industries who are exporting and creating employment in this sector, including akina Mwasi hapa ambao they are repairs and refurbishers in this sector. Na, asante sana, nasema asante sana. Kwa sekunde chache sana, wana kina kwa tumalize. There's something I have not said. Our county offices, actually, they do a good job. And I can attest, in Kangemi, we really work together and we ensure that actually we've worked with them when it comes to cleaning the drainages, cleaning the rivers, and even collection. Ile jeshi ya Sakaja, sio? Not jeshi, the sub-county officers, the environment officers. Manake najua na wafanyikazi wake. Wao wako na kazi yao, lakini sisi, that liaising, you know, it's wrong not to remember to mention that. Yes. Kwa sekunde chache sana. Mimi nitalilia watu wangu tu kwa sekunde kidogo. Na. Tafadhali serikali, watu angalie upande ya stima ile area yetu. Watu endelee na kazi kwa sababu sasa it is now 3 months. Naam. Familia zifanye kazi, wamekaa idle, na hii ndio tunaanza kuta mponza crime case itaanza kuendelea. Na hii ni kitega uchumi. Yes. Asante. Watu angalie stima, tufanye kazi. Naam. Idara za stima nafikiri zimeweza kusikiza kauli ya David Lusiji kutoka Green Loop Recyclers, vile vile Samuel Odamo, mwenyekiti Nairobi Metropolitan Waste Management, Gideon Mwasia, shirika la uzoaji taka, Eric Gwantai, mtaalamu wa masuala ya mazingira na vile vile mabadiliko ya hali ya hewa, na Bi Rosemary Kinunu ambaye ana uzoefu katika masuala ya kusanyaji taka na vile vile kuzitawanya na kuzisafisha ama kuzisafirisha kwa wale ambao wanazitumia kwa siku za usoni. Nasema asante sana kwa kuja kuwa pamoja nasi. Bila shaka nafikiri siku nyingine tuweza tukazungumzia mada hii, tuzungumzie pia athari za afya kwa binadamu na vile vile kwa viumbe ambavyo tunaishi navyo, iwe ni mifugo na kadhalika. Asante sana mtazamaji, pia tunasema asante kwa kuchangia, na pia vile vile wenzetu ambao wamechangia kutoka kaunti tofauti, Enoch Musui, vile vile Crispin Otieno, Ivan Sasiba, tunasema asante. Hadi wakati mwingine, na kutakia mchana mwema. Kwaheri.